Aswana habari ambao waliumizwa wakifanya kazi na kuumizwa kiholela wamezungumza hapo, hata mwanahabari Seth Olale akisema kwamba yeye kama mwanahabari ana jukumu la kutoa habari, lakini kwa sasa amezuiwa kuonekana katika majengo ya bunge. Ni baadhi tu ya zile tetesi ambazo zimechangia wanahabari kujitosa kimasomaso na kuzungumzia masuala ambayo yanawaathiri. Mtazamaji, kumbuka kwamba nilikujuza maandamano haya yamekita mizizi katika kaunti tofauti hii leo nchini Kenya. Na kwa sasa nataka nikuelekeze katika kaunti ya Mombasa tuone ni kipi kilichojiri. Waandishi wa habari mjini Mombasa waliandamana kukashifu vikali udhalimu uliotekelezwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya kupinga serikali nchini. Wameshutumu vikali jinsi baadhi yao walivyoumizwa na hata kupigwa risasi wakati wa kutekeleza majukumu yao kama wanahabari. Jana kuna maafisa ambao walikuwa hapa, walikuwa wanachukua nambari za magari zetu kama waandishi wa habari, na wametupiga na picha, na wametupiga picha wakatupiga tia. Hivyo hiyo ni njia moja ya vitisho ambavyo tumekuwa tukipokea kama waandishi wa habari. Maandamano hayo yalianza eneo la pembe za ndovu hadi afisi ya kamishna wa kaunti ya Mombasa kuwasilisha malalamishi yao, polepole wakiimba nyimbo za kukandamizwa. Wewe kama askari ama wewe kama polisi, huyu mwandishi wa habari pia unamhitaji. Kesho huyu utakuwa na shida yako, utarudi kwa mwandishi wa habari huyu. Sasa leo uende unamfinyilia au unampiga mwandishi wa habari huyu? Yaingia akilini kweli hayo? Mambo mengine yaingia akilini jamaa? Kwa hiyo ni vizuri hawa waandishi wa habari mwapatie ile haki yao, au mwapatie ile uhuru wao wa kufanya kazi zao ya kuhabarisha wananchi. Kama serikali lazima tuhakikishe kwamba hatuna pingamizi na maandamano za amani, lakini maandamano zote hazijakuwa za amani. Umeona huko school ya Cafe Point walichoma magari, wakaharibu mali. So hatuna nia ya kuumiza wanagazeti. Maandamano haya yanajiri huku mwanahabari wa runinga na redio ya Kameme mjini Nakuru, Catherine Kariuki, akiendelea kuuguza majeraha ya risasi, waliomba maafisa wote waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.